ticket yako? Sina, sina. Hapa tuwezi kusaidia. Wacha tu niingie tafadhali, sina. Hapa na hapa tuwezi kubalia na kuingia bila ticket. Sawa, basi nisaidie simu yako nipige. Okay, ano. Asante. Oh, Moffat. Tafadhali pelekea Ronald simu, nika kuongea naye. Ah, teka moja, ngoja. Wilmina, Wilmina kwa simu, Wilmina. Hello? Ronald, haki nimeibua kila kitu, nimeibua simu, nimeibua pesa. Sasa niko tu hapa other station ya gari la moshi. Wilmina, fanya hivi. Nitakuja hapo kuchukua. Uko na hakika utanipata? Watu ni wengi. Nitakuja usijali, nitakuja. Sawa, na ukae tu hapo hapo. Aya, sawa. Sina namna, nitakungojea tu mpaka ufike. Wa mke yuaogopa ukatili au kutengana na mume wake, basi hapana malalamiko yote yale. Ikiwa wao wataamua kukaa wasuluhishe baina yao. Je, Hamida, una malalamiko yapi dhidi ya huyu Jamal? Kwa miaka 10 sijui alikuwa wapi. Wakati huo wote sikupata habari yoyote kutoka kwake. Hata nilidhani kwamba ameniacha. Sasa amerudi akidai kwamba mimi bado ni mkewe. Isitoshe amenilazimisha nirudi kwa kitanda chetu cha ndoa. Nilijaribu kumkanya lakini hakunisikiza, akisema kwamba hiyo ni haki yake kama bwanangu. Tena nikajaribu kumshawishi twende tukapimwe virusi vya HIV lakini mpaka wa leo amekataa. Sasa mimi nahofia kwamba tunaweka maisha yetu hatarini. Jamal, je, una yapi ya kuzungumza kuhusu mashtaka hayo? Nimemuelezea kwamba kwa hiyo miaka 10 nilikuwa nje ya nchi kikazi. Kwa hivyo haikuwa makosa yangu. Lakini mumkumbusha mara kwa mara kwamba mimi nampenda. Sasa sielewi kwa nini anafanya kana kwamba mimi ni mgeni kwake. Ninavyoonekana tatizo lenyu kubwa hapa ni kutoaminiana. Au sivyo, Hamida? Ndiyo. Kwa miaka 10 hatujatangamana. Aje wewe Jamal? Sielewi kwa nini haniamini na bado mimi nampenda. Hamida, Jamal, mbele ya Mwenyezi Mungu mumeoana. Jaribuni kupatana. Ipatieni nafasi ya pili ndoa yenu hii. Sisi hapa kama wazee hatuwezi kulemea upande mmoja, tumpendelee Hamida ama huyu Jamal. Kwa hivyo la muhimu sana hapa, kama ingawaje bado wampenda Hamida, ni lazima ufate masharti yake, muende nyote mukapimwe ili msije mukaambukizana maradhi mabaya. Je, umekubaliana na hayo? Naam. Na nyinyi kwenu nyote, mimi yangu ya kuambia, nawaomba tu msameheane. Kwani ndoa ni kuvumiliana. Utarudi hapa hapa.